Tumekuja hapa leo kama directors ambao walichaguliwa juzi kwa ule uchaguzi tulifanya tarehe 10. Hawa directors mnaona hapa ndio walichaguliwa kwa factories zote za Kirinyaga County, kuanzia Ndima, Mununga, Zumaita, Kangaita na Kemunya. Hii ndio timu mpya ambayo ilichaguliwa na wakulima wa hizo factories. Tumekutana leo ili tujadiliane vile mambo yanaendelea, na tumekubaliana na tukasikizana. Kuna uvumi unaendelea ya kwamba hakuna bonus, mini bonus, hakuna pesa za mwisho wa mwezi. Hiyo mambo yote tumejua ni ya kwamba ni hawa watu ambao tulitoa watapeli hawa ndio wanaendesha hiyo uvumi. Ile tutaambia wakulima ni ya kwamba hakuna njia serikali itakataa wakulima walipe pesa zao. Kwa hivyo wakulima wote tungoje na tutalipwa pesa zetu. Na serikali iko na sisi.